ik ben dan mijn jomodi. Namoni mafata, moturi reinuri. Oporo e deinye, wanga inani. Kaya koro deinye, wakuri besiode. Kema undumeri, ik ben dan mijn jomodi. Namoni mafata, moturi reinuri. Oporo e deinye, wanga inani. Kaya koro deinye. Yeah.
Thank you.
Tuwapigie makofi. Asante. Sasa naye huyu anaitwa Mirwa Mbui na mume wake Jeffrey Mwangi. Hii ni family moja. Kwa hivyo tuwapigie makofi. Haya. Huyu ni msichana wetu anaitwa Rose Aline. Wampigie makofi. Sasa mume wetu wa Mbui ndio huyo. Mpigie makofi. Kuja kwa haya town center
Maina na Yudu wakuja kwa haraka haraka tumalize hiyo 9000. Yeah. Gaina, you are on our
Then you want to say Proverbs 16 and verse 3. The word of God says that what we do, we commit it to God. And He's going to establish your path. So, because of doing that, the Galileans, that you have acknowledged, and the Galileans, or how many of you want to come in, or how many of you want to come in, not only do you want to come in, but you want to come in, you want to come in. It's not only you want to come in, you want to come in. You are also acknowledging that it is God who has given you the gift, and therefore God is going to establish your ways. Kiyoke gari, gari na hena nangia, na gari na hena shendo shendo, you know, ya shendo shendo, his promises, he always fulfills his promises. And don't worry about the mother and the sister. God is going to make your ways straight. Dini wa fani mbini ayu, wana dini wa wini, dini wa maya maya kutaka, wana dini wa wini kawa ayu. Na nikwenda MCU dini kane, atukutuwewe wani kutu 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 wakana ini wewe. Newe hene kutu kutu kutu. But here you are a servant of God, you are a servant leader, na mbito mbito, na mbito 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 mbito. Kuhu kaya kura kini na mbito mbito. Atukile pari haa kumizo kani haa, na nige kutu tatuwe, miro yo, niko na kata kama uplis, na mbito yo, na nige kutu na yeoshi, all the elders that are here, pastors, joke home. Okay, come on. Mwana ni, ndo mbito mbito. Yeah.
nafuwa uwewe kutuwa hiyo kuhiyo wa kumwanani ilo ishwari kwa mshikea na mageshe ya jomba akari tulaka na mwanani ya maliku wa ile jomba kwa kumwanani hawa nama kutuwa biya shari kwa wali kwa mwanani kari ona shari kwa shari kutuwa ya mwanani mege na shikuro shikia kia ango watu mkweta ya biya uwa atini zero ya mwanani uwekana shikita ya kakia no shikia ya kakari mfikia nako kutuwa shikuro kwa ya mwanani and we want to dedicate this work in the name